Neno la kwanza ili kuweza kuishi maisha tamu na marefu katika maisha ya ndoa ni mwanamke amtii mume wake katika mema yote. Mwana jwari. Mwezi wa kwanza mwezi wa heri fuma naza kalamu hilo hilo. Funda kulaumu. Funda kulaumu. Kwa sababu yuyu ni mwana aze fuga toto. Kamfuge toto. Kuna kibarua cha pandiko ya. Hata kajengena mafundi umufuge. Bwana asifiwe. Mwanangu, leo hii nakupa mlume yuyu. Mlume yuyu kutakudirue mtu. Mlume yuyu wa mwenza mwenye. Kere za vila kwa ambayo wa. Wakati urore kudamba baba na mama. Siku fulani ndamurera mbeni. Haya, baki na amani mwanangu. Kabarikiwe, kaiza nyumba ili yahu, ndopenda. Tezangu amani, ulungua kuhase, tsuma ukipata, barikiwa ungiraho na kumbola. Katika mabaya. Katika utajiri na katika umasikini. Katika utajiri na katika umasikini. Wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Kwa amri takatifu ya Mungu. Kwa amri takatifu ya Mungu. Nakupa yamini yangu. Nakupa yamini yangu. Nakupa yamini yangu. Nakuheshimu. Mali yangu yote duniani nakushirikisha. Mali yangu yote duniani nakushirikisha. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana.